Oliku life style nze wa semani ulijia uli kujo kwa saganya nga ulijio katusubile muli bulungi. Rose Constructions kuzili umusamu. Mnana mnana chinana mnya. Nsafu mchenda mutano nga ulijio. Minama Adimtebi, Stanley Nassif, Dependable News Africa, jibavo. Subscribe ngoba kubile. Waluwe nsonga mvubuka. Umu abana ya kwanyo muzimu ku Facebook. Maadi guwa sote kila story na bulungi. Ngoa ningo hivyo ya mwere kane wakwana wako muzimu. Uliramu. What happened exactly? So, what happened? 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 Get to come in a vincent. The back of the corner at very night. When any are going on at Raja and Wagas. Okay. About time, I started in Mumbai, a single Buddha good operator. Namus now promising of Yambi, whom the dear would be. Then I'm told that very night in the Okavakozi. But you don't go some children. I'm going to go police. I'm going to go to the Kakamega Lodge. But I'm going to go some children. Mtu wala paka ngomu hivyo na tivye vile wa mu paka wa yakute kumutunga wa mumanyi na mtu njia story yu na mtu wala paka kupolisi kupolisi ya kutwesinga waje vya avude nuku muze wawe mama uwe ya ze na gama na njiza mwalai for 1 week ingatamulava na njimi na kujanise mungu mwere ya waya zari kwa kwa because single mom na mchi so brief ya story betu ya vande katinyana kumanyi omdogo wano kuzimu Facebook nangi kukwani anti ya chifana nchwa mtu kwa muzimu. A picture is a muzimu. Mwana chuo mtu yena. Era kwa bado Facebook kwa muzimu. Ata kwa Facebook teka bichi muzimu. Era kwa Facebook usima nchi liyo kwa Facebook. Nene kwa kwa mtu yana kulikuwa chifanya cha. Nzo wangu chakulikuwa. Nene ama hadithi ma nchi liyo. Zikuwa kaunti ya. Kulikuwa my diva kisha call. By the way, che bado jiko kubaguza. Ema idani achibuza kwenye mahali. Unaachi ku akaunti zangu. Kuvira kwa manja malala. Mbuga yake bifana nyibilala. Ukutafana kwa mzengaze ngomu, nze Salina Sif, account yeyo, nechifana nchecho. Kakati mwuluwachi mtea kama nyamara, ni mtea kwa nebifana ye bilala, wakubuza abuzensi. Nse nse kange agaliko, nze wa Suwaimani, naifani ya ngeviliko. Gye na maze, ya sanjizema. Aha. Mbuza jibuza ngechi, mbuza tiposu. Hati ya chide mbe. Soko ni ndepo. Kuliko gangi. Kuliko na kunda ya. Kuliko Alexander Herebu, wafuka diene. Nechila nechile cha mkazi. Aha. Mukazi star one girl. I love her till days. It's okay. Mwa star one. Okay. Mbale ngi daga maji. Bagani wa mali. I'm like Jack Bobo Chimanya. Scenario yenu. Can you quantify it? No chenye ndoro mu ndi mbuto for me ya kwanyo muzimu ku Facebook. Kwazi bade banye muzimu ku kwana kuluzi. H2 chiri ndi. Chiri ku side zombi. Abana na abalenzi banji nyo. Be kwana ku Facebook. Abamu ne befuna, abamu ne batomera, abamu ne bakakananga bababbi. Okay. Nti oli ajjana ateke ekifaananyi ku Facebook onajja nakwana ekifaananyi. Gwe muzimu gwe bwogera. Nti si muzimu nti akwana empewo. Oba nti muntu amusanze nga bibanyi myanga ku luzi simaya asanze omuzimu ne musamba n'ebirala. Naye akwana ekifaananyi. N'agwa mukwano n'ekiki? N'ekifaananyi. Ne banyumye emboozi okumala ebbanga naye nga nyumye namuki? Namuzimu. Namuzimu. Leo. Kwa kwa nagwa mkwano no mzimu, nagwa agala nyo, natalikuwa kufiringa, natalikuwa kukugumi isinga we kutari, ubo chiraba. Kukakana, nga bako ze appointment, we meet here and here. Oloku wanti, we have that stupid, mkwano, 17 taba muto, abate gira biyako. Katika mkwano, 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 abate gira. Sikena mkwano, abate gira. Nenyate mje chukula wako. Katika chengiza wakula. Kwenye wala wakano friend wa mwana mkwano. Tutulo mkwano, tutulo mkwano, mkwano, mkwano. Omuntu agwa mukwano anga kugamba tayina tayina kale se mabega we for life kuloza muti naye mutu fichindi ko che kitofu singa mfundira yo obuzibu che chidako kati how can you date someone ku Facebook tomulabanga ko tomanyi wabo tomanjanja tomanyi sengawe toyina cho mumanyiko na yeke nyini owulira wabula abumusina dogozi wabula laba text kati lubakola meeting bamwenda maisi muti nkubirango tusewa wano omuntu omwesiga kyenkana ky'okumumiitinga nga tomulabanga waba n'ebigendererwa bye ku Facebook okwo nga ye anoonya abantu we batyo ye baanoonya okukola scenario y'omuzimu oyo gyeva oyinza okuba nga weevaako
Kati disappointments muzimanye muzimanye blind date. Abana bafe nacyo kirese cyo. Ngene wicyo nasifaga gende kugusimuka iyo bana bakuze. Then na kwa scenario yem. Emma, nze nakula paka senior six nga sikula bintu mutali butufu. Wabikola ngotya? No, chekeza kula kati nze naberanga nekuuma. Kasoti nekuuma. Nega, muzi ya kumutila six. Omulata sola chikola. Tacha. Chugameti, bo baku zibuanga baina embele zinja kutuwa kwekuuma. Nekuza mweli, nekuza yu mwana. Mwaini sana kutila, nekuza inakula ngachari teen. Odo ni ndoza ngara kinawe bale kuntasa. Okay. Ngai chuna. Seza kola bikola. Se bakola ne bila kwa. Yo kweli nga mchimoro kema. Kweli go chabyo ndina and Facebook oko. Facebook onzigo. Ya kule omwana mu Nigeria na nyumba kola ina save. Kaona kali brown, kali light skin, kaona kalonji. Okay. Kali kwa account sizinga 18. Nze kaline zako. Ya ne yakola kakole daba ya sente mu Uganda. Waruwa na karake manyi. Kanya Rwanda. Hey. Na kala kupeji nga kumina sato. Tege ya. Na ye kamara. Na kala nika kukamu. Kamu kwa mwena. Mwena. Na kala kata sikia kuku. Nyo chote ino kukama. Nye kena kala wakala kamu kala kupeji. Tege ya. Kwa wana kaleo kana njeje. Kwa wanyo kukumia mili ya 99. Kame loko. Na ye kakwa ni waba yae. Wakula vichi. Nye kwa tinza kaunti ya kliko kisha kolo muhimi. Mwena. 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 Nogebwa mazima matu. Ninge njya ya musaje ya mutubi mahadi hilepo. Wona kavuka aka kuna kabloke kwa hoti ka hoti ya soka. Nikada mu party tu. Agala kanga. Rosti wa kamura. Kambuza sete bekazo ya gala. Wasitegeya. So chikucha byonna. Chikucha byonna nti tumanyi kwa social media. Labe so kubera found everywhere. Okay. Kubana mtu ko saba mchalao. Nasipa ogedde tumanyi njaja wa abani. No, no. I want to meet physically. You don't want from which Vuru to Lord. But I'm consciousness. I got to watch a tower. I had to see. Oh, yes, I'm got to meet a tomato. Katirav. Did you know your money? Yes. She found a love on Facebook. Oh, that was the business. So logamati, esende zinakozesa 90%. Zita ku Facebook na wewe. Kote chimuna gya kwa. Ze sina chigana kugwa mulafu ku Facebook au WhatsApp au ku chi. Na ye ojigwa motya. Si bino bya gojigwa motya ku Facebook. Ze sichikola ku. Ko ina account ku Facebook au kwani. Account injilina. Ali gani sasa ina sibu. Ujiza chona cho sanga ko sasa ina sibu. No bula kawo wa sma au chi Twitter byonanze amanya kigego. Na ye changeza ko kulaka. Nti lavo jibuwa mutia. Siku genda olawe omuntu ku Facebook wechifana njiche. Ochila hiki inge, omusawe requesti, omawe musawe requesti, omgae tu meeting. On which grounds kwa meeting da. Mu meeting za ye wa. Kakati omwala agenza meetings omfumu kamu kazi kwa. What do you expect? Omwala chakula cha hichabu to, ninge cha lavo ujifu. Omtoko, mahadi. Lavo, kwa tege na. Lavo ino bako mu ujisanga. Nigadu wa sinkala mbibulu fumudea mloji. Kuma tekumanya ni musezi kume mwenye. No, Emma. Tekumanya bikabia. Chengi ambi sichigana. Bago mbaba. Yata ya mbaba funye. Yata ya mbaba. Steps is your taking. Adina sifu nse chuka. Steps is your taking. Kuna sifu zima kuchari mwese yisa. Nika ni nani kusajitha wakwa na njini. No, usakamu ni ndoka. Steps is your taking. Ewe nitu vyo kutake. Kwa kwa mwese kero mwese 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 mubitege kuluna kulumusima ya mwiki emu mubitege kale china sawa ziba ngezo okumata muzaka hai mubitege kumusambu ngojiroti ema kati aha ema obiteze biwera ndako nyinyi yole chintu echi obiteze biwera walio sinkanye ko mtu gota abangako mukafunda oba mu kifonga mutufute wali mtu abalaba oba mwala musinga mu public no mati aha ngani kwateka mukafunda basi
Olache gambi. Ndikati, how can you trust someone? Kuruna kuruso so mulaba, akutwali mukachi, mukazigo ke. Chengeza kukulaga ati, singa anakugwa mulaba. Na hii steps zokuzechi, zote kinzo kumanyo mtu oyu. Nti, ukali mutege denti yono. Omuludi kwa kuruso so mulaba, antwala te mukazigo ke. Jesse manyi. Ninye basi uwa taxi kuveno pake hili. So tuwele steps zi. Saka watu wangale. Wakuchabio na umula yako zenso vi. Nyingi chama watu kusinka. Nani yaba sikanya fizikali. Nye mkwala kwa ingwe mbanyo wa hito nyoka. Anao ni namu mwona wasula ku. Kweche chike chita umu makati yechi. Wachita chike chivule. Na sinka na mwona mwala. Nebali kaba ambuse. Matilela baba kwe kutomela. Matilela baba kwe before. So chita Facebook chike wandu. Waba sinka na. Elijika na sinka na kudating sites. I'm not dating. Facebook usage. Kubanga ajizula nga Facebook. Piji misi using mkwa. Kwa wache, gaya unumwa. Chitono nyo. Ema chitono nyo. Kati unye yu mwana angoyo ya 17. Awo ni ngote sini. Chitono nyo. Kumanga katika mkuburi. Tuina jine mkutuja yutio. Accessing wane baby. Mwachi nabi. Tuwalia ina ejili mitu ya ajo. Okay. Nti evi tu bino. Nanti YouTube kwa some content. Ngomana teka mbeo niwa ganti yuri above that age. Mwema unifuka suwalia na yifana yu yunga. Ukenda kukenzi kungulunga yu Kisi ni bifana, ni ya kote ya mwuzi wanyo. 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 Kote ya mwuzi wanyo.